Sawa sawa. Naweza kuambia kitu moja kwamba vitu zinazidi kuongezeka. Ndio. Deals zinazidi kuja mezani, mm-hmm. endorsements zinazidi kuja mezani, mm-hmm. na sikutarajia kuwa ni matarajio yangu. Mm-hmm. Lakini Mungu amenipa surprise moja kubwa sana. Ndio. Ya kwamba hakuna event yoyote kubwa inafanyika Kenya bila mkono wangu. Sawa sawa. Ukiona event inafanyika Kenya, Kenya hii. Bila mimi kuweka mkono ndani yake, kaa ukijua na ufahamu ya kwamba hiyo ni event ya kijiji. Hiyo sio event. Hiyo ni event ya disco Matanga. Disco Matanga kijiji. Event si, yote, event ya taifa. Iwe ni msanii mkubwa anakuja, ukiniona sijana kumpokea huyo msanii, unajua huyo msanii ni wa kijiji. Kama Domokongo anakuja simpokee, yule ni msanii wa kijiji. Domokongo nani? Mondi. Mondi si anakuja kesho kutu hapa. Nampokea nini? Msanii wa kawaida. Utakuwa lakini kwenye Oktoberfest. Nakuja kufanya nini kwa Oktoberfest? Babu. Mimi nitaenda saa nyingine naenda kwa sababu kuna tofauti yangu mimi na yeye. Lakini mimi natambua wasanii ambao wako huko. Wana mtaja msanii bora Afrika Mashariki. Hayuko. Hayuko vipi? Sikachukua juzi. Mimi naenda huko kwa sababu ya wasanii wangu wenye na support Oktoberfest kwa nani na nani ana perform. Okay, Nyashinski ataperform. Naenda kwa sababu ya Nyashinski. Diamond Platinumz kwa nini kaitwa Kenya kama ni msanii mdogo? Ndio mimi nakwambia. Niambie. Kwangu yule ni msanii wa kijiji. How? Mimi nimesafiri bwana, mimi si mshamba babu, mimi sio mjaku mwanangu. Maana yake Oktoberfest ni ya kijiji. Sheke. Kwa muda kutuzakuja. Nataka tukae kwa mundi kwanza. Mimi nakuambia na kurudilia, ninaenda kwa sababu ya Nyashinski. Nyashinski ni international artist. October Festival ni international festival au ni festival ya kijiji? Ni festival kubwa ya internationali. Lakini msanii na wanao perform ni wasanii wakubwa. Babu, uko fiti? Mimi nakurudilia. Naenda kwa sababu October Fest ni event kubwa na itambua. Namba moja. Naenda kwa sababu ya Nyashinski na wasanii wengine, lakini sitambui msanii wa kijiji ambaye anakuja. Unamuita msanii wa kijiji kwa namna gani? Diamond Platinum tumeona juzi, Trace wenyewe, Trace wamemkabidhi tuzo ile pale. Iko Tanzania sasa hizi. Ni msanii bora Afrika ya Mashariki. Unamtaje msanii wa kijiji? Kwenye hiyo nomination list alikuwa na nani? Nitajie wasanii ambao alikuwa nao na compete nao. Kabla tujaje kwenye nomination. Yes. Kabla tujaje huko. Yes. Mambo anayofanya Diamond Platinum unayashuhudia kwa sasa? Nashuhudia nini? Mimi sishuhudii chochote, mimi sioni kuna kitu kubwa pale. Washamba tu wapumbavu ndio wataona kuna kitu kubwa. Ni gani mageni ndugu yangu? Ni unaweza kusema ni mageni ambao amefanya imekuwa ni kubwa sana. Gani kubwa mwanangu? Tuzo bora ya msanii wa Afrika ya Mashariki imeenda kwa ndio ka compete na nani? Ka compete na nani muna? Wasanii wa gani pale? Yule angekuwa na calligraph angechukua, lakini calligraph angechukua. Angechukua calligraph angechukua. Niaje baba. Uko vipi? Yaani calligraph Jones angechukua kwa Diamond Platinumz. Babu, uone kabisa category tofauti. Wangeweka category ya calligraph Jones waweke na Mondi, calligraph angechukua. Mpumbavu wetu KRG angekuwa pale angechukua. Msanii ambaye kwa sasa msanii wako bora Afrika Mashariki kwa sasa ni nani? Msanii bora mmoja. Mmoja tu. Calligraph. Calligraph Jones. Calligraph Jones, Papa Jones namba moja ndugu yangu. Diamond Platinumz uwepo wake kuelekea Rwanda katika Trace zile ambazo tuzo za Trace zilifanyika kule. Kaelekea na private jet. Uliona? Nilikuambia na nikakurudia. Uliona? Kaenda na private jet wapi mwanangu? Sikaenda na kawaida ya leni tu. Nye watu wameketi. Kabeba wapi na private jet mwanangu? Watu wameketi vipi? Mbona nashindwa kuelewa? Sheke nilikwambia. Sheke nini unayoniletea? Nakwambianga na nakurudiliana kila siku zote maishani. Watu wanaona mimi nina chuki. Sina chuki na ule dogo. Lakini nasema awache kutupima bangi ndugu yangu. Sio wenyewe tuna maseke ndugu yangu. Tuna zandani zake tukimpasua atayayuka, atakuwa mwamba, atakuwa piritoni mwanangu. Mwamba atakuwa piritoni mwanangu. Yule dogo yuenda vile yuas. Juzi nikawaambia dogo kila siku anaenda anasema ngurumisha ndege.